Nabeba watu waongo, watu ambao bwana wafatilizi maadili ya jamii. Hebu tuambie Kingsley, motivate me pia nicheze siku moja. Hii inaitwa chess. Hii si draft. Dome umepanga kama draft. Draft ndio inajulikana kama game ya kiuni. Lakini chess ni mind game. Hii rules zake ni simple but kinda crucial kiasi. Sasa sijui inaweza ku explain only if kauta unataka kucheza. Aha. Hapa tuko na castle. Castle sasa hapa maybe ni explain vile zinawork tu. Tuko na castle, castle ni hapa. So this one rule yake ya chess wewe ina move horizontally. Umeona? Inaweza enda hivyo hivi. Ikiwa hapa inaweza enda hivi hivyo same. Tuko na knights. Knights inaenda L, four steps, four boxes hivyo L. As long as ni L. Tuko na bishop. Hiyo ina move V. Kulingana na box yenye imewekwa. Inaweza enda hivi. Hivo. Ikiwa hapa itaenda hivi. Hivi. Alafu tuko na king. Mfalme. Mfalme anakuwa protected. Huyo akikulwa game imeisha hivo.